kwanza mimi akamdepreso. I'm going to go to the street. Wewe ndio watu wa kinaidi amini. Ndio. Ndio tumbo ikiwa na kitu hata uende ujitandaze pale kwa floor utapata usingizi. Kwa hivyo hata skyscrapers. See Ngara Park Road. This is also a bus park or matatu park. What's wrong with this guy, man? Are those affordable housing or what? Most probably. There are so many of them there. Huh? Those are hundreds or thousands of house units. You see? Along Park Road. In Ngara. Other units here. Yeah. In Garaban, those are the units. There's so many, see? Skyscrapers. Business is not good at all.
for the matatu commuters here, of the matatu owners. Yeah, schools are closed. So there's limited, there's limited movements. Look at it. It's called Al-Honur, something like that. Look at the arts. Park road, the graffiti everywhere, matatu graffiti. So this is a lion, man. Look at the graffitis. Are you able to notice something? Kenyan matatu industry is a very big industry, full of various is it art? Niaje? It's art. Look at the shoe. Look at that one also. The matatu industry. Niaje mtunguyas? Inakuaje bwana mti yangu? Wewe ni mcheza futa ama ni shughuli gani unafanya mti yangu? Hii ni kazi yangu. Hebu muondoke kidogo hapa. Muondoke huko kidogo. Toka toka chini kwa gari bwana. Ama. Unaokota nini bwana mti yangu? Ninaokota hivi. Oh, ndio vitu naokota. Alafu napeleka wapi? Napeleka pale kupima. Oh. Alafu napewa pesa ngapi? 20. 20 shillings? Yeah, 20. Hebu nione nini nyingine umeokota hapo ndani. Wewe cheki. Fungua. Na wewe nini unakunywa? Nini unakunywa? Rock boom. Oh, ah wewe mtu wangu haya. Fungua nione hapo bwana mtu wangu. Si mimi nasikia wewe mnasafirisha dawa za kulevya bwana mtu wangu. Hii sio dawa ya kulevi. Akinisika kuiba. Kuna yangu kata. Unaogopa kukatwa mkono? Ushashikwa mara ngapi ndio kaacha kuiba? Au hizo ni plastic? Umeshikwa mara ngapi ndio kaacha kuiba? Mara moja. Wapi? Kwa ulikuwa umeiba nini? Hata sio kuiba. Ulikuwa umechukua? Unajua tu rafiki. Wameokota pesa mazee fulani. Wakanifunga mwezi mbili. Kafunga jela. Walikufunga mwezi mbili? Ilikuwa pesa ngapi hiyo? Hata sijui. Sasa kitu, sasa mimi tuko rafiki. Wewe umeokota mimi. Sasa vile nimeokota, wanakuja wanakukamata. Nasema umeiba. Sasa kama ilipatikana, mbona wakakufunga sasa? Sio walikuwa wamekosea? So unaishi wapi? Wameniacha, eh? Wewe unaishi wapi? Mimi naishi tu basi. Jela ulikuwa umefungwa jela gani? Ama ulikuwa tu kwa seli kwa muda mfupi? Jela ya Uganda. Uganda? Yeah. Wewe ni Mganda? Mimi si Mganda. Songa wasiongee. Sasa. Mbona ulifungwa Uganda? Ulikuwa Kampala, ulikuwa mbali, ulikuwa wapi? Kwa Jinja. Oh, Jinja. Jinja ni hapa tu bwana mti yangu. Si unajua huko. Najua Jinja vizuri sana. Sasa Luwero. Luwero sasa bwana. Kasana. Kasana. Huko ndo kwetu. Oh, na huko umekuja lini? 2013. Ulikujaje? Nani alikuleta? Nani alikuleta? Nimekuja na mama rafiki. Mimi nimekuja peke yangu. Peke yako? Mimi peke yangu. Ulipanda gari au ulilipia? Ah, kuna uwezo kwa kuja na. Hawezi. Sasa ndio maana. Mimi nasema hakuna mtu anaamini. Ulikuja kwa miguu? Nimetembea, mimi na kotokota hizo. Unaona hizo vitu? Bila mimi na kotokota. Na kotokota nikifika mbali na pata chuma. Nikipata chuma kotokota si unajua hizi chuma. Bima nakula nayo. Bora tu kula. Okay, kutoka huko ulipitia wapi? Wapi ukavuka boda? Boda ulitumia Malaba? Nikupigie hesabu. Piga hesabu hiyo nione. Toka Malaba. Jangu. Pita side ya Kinkia. Wapi? Kinkia, Kisumu. Nimepita Kisumu. Toka Kisumu. Kateremuka.
baka si roundabout hii roundabout sijui jina yake hapo nimelala siku mbili tatu nikaingia hivi kao lakini nimetembea na mguu nikwambia nimetembea mwezi moja na uweze kuamini kutoka Jinja kutoka Kampala wacha Jinja kutoka Kampala ulitoka Kampala Kampala wanaita nani Kawembe kutoka Kawembe mimi nimekuwa Kampala nimekuwa mpaka pale na Kivubo nimeenda Lira. Nimepita hapo. Sasa ukijua Lira, mimi mtu mimi natoka side ya Gulu. Gulu kule juu. Kule kwa Idi Amin. Wewe ndio watu wa kina Idi Amin. Ndio mimi sasa. Huyu rafiki yangu huyu bwana. Lazima ametoka Gulu bwana mti yangu. Gulu. Ukijua. There's a time. Arua najua Arua. Arua ni for Gulu. Najua Arua kuna timu sasa kweli nyumbani. Kuna timu ya mpira pale Arua. Sijui naitwa. Elubaraka hiyo. Najua timu vizuri sana bwana. Sasa hauwezi kuniamini? Ah hiyo sasa nimekubali. Bwana sasa niende. Ngoja bwana, kutoka Arua mzee. Eh? Arua ni mbali. Because I've been nimeenda Liras 2016. Nimepita Malaba, nimepita Jinja, nimeenda mimi sasa unajua nimeenda Soroti. Unajua kaja yetu wanaita Lugwala, Aringa. O Lugwala, Yumbe. Eh. Nimetoka Yumbe. Arua ni district kubwa. Arua najua district ya. Kuna chakula nyingi sana huko bana. Big. Mbona ukaamua sasa kuja kutembea Nairobi na kukaa? Mimi mwanaume kama wewe. Inabidi niteseke. Kwa hiyo unateseka? No. Niko na mwimbo wangu mmoja nataka anaweza ku perform. Ya perform tuone. Na kalcha yetu. Juru jabala, juru jabala, juru jabala. Ah. Mazi, de mazira, de mazira. Mago juru jabala, go juru jabala, go juru jabala. Ah. Ina maana gani? Sasa unamaanisha nini ukiwa juru bagara? Sasa question ni mengi, go juru jabala. Hiyo ni chanzo. Mago juru jabala, go juru jabala, go juru jabala. Sasa umeona? Nimeona. Arua ni mwendo. Vipi mtu yangu? Safi sana bana. Huyu rafiki yangu mkubwa sana bana. Kweli ana mimi ni rafiki yangu. Wewe mnajuana? Ndiyo, tunakutana na kanaye mtu wa ziara zake na gumia. Nakutana. Angalau tunajua tuwezi kosa kuna ya jua kutafuta Kiroma. Naelewa, naelewa. Yeah. Sasa, wewe inaotokea wapi? Juu rafiki yangu toka kutu. Natoka Ugroko. Ikindia ndio mbio, ama bado. Una. So, minataka, mwisho umerudi nyumbani lini, mwisho? Mimi, yeah. Bado sijarudi. Vile nimeko, bado minateseka. Bile na wata nyumbani unaongea nao? Simu yangu wameiba, nimeinua simu mara mbili wameiba. Kusema kweli. Na ndugu zako, wazazi? Wako hai. Na unajua uko hapa? Tumechat nawa, nimeinua Infinix. Lakini wameiba, vile nimelala. Wape salamu, juu itawafikia. Wape salamu ukiwa Nairobi wani? Mimi niko Nairobi. Hiyo ni kazi yangu. Sawa bwana mti yangu bwana. Lakini mimi sio muizi. Wewe si muizi, unafanya kazi. Kazi yangu ndio. Wacha waangalie. Yeah. Unasafisha mji. Na hapa Nairobi umevurugana watu. Ah. Wanakupiga, wanakuchokoza. Wananichokoza, wamenipiga masikio, unaona wewe. Hiyo ni kawaida kwa street bwana. Lazima upigane mama Dimanga. Huko ni street fight, tunajua haina macho, ni noma. Street fight. Matent huwezi kosa kila pahali. Matent, hii ni mawe, tua. Sasa kwa nini unapigwa mawe mzee? Lazima. Si lazima muwe tulivu mzee. Lazima, kuna mwenye atakuletea heshima ndogo inabidi kamesonga sasa. Lakini kupigana ni mbaya ndugu. Vita ni mbaya lakini kuna mwenye atakudhurumu unaona bana juko na uwezo. Wanakuchokora, wanakuchokora. Na wewe bado mkia mdogo sana bana. Mimi kwaje ukaja street. Mimi bazenga, nimekaa huku sasa niko na miaka 7, nilikuja nikuwa kijana mdogo sasa niko 25.
Nimesukuma life. Unaona? Eh, nimesukuma life sana lakini ni God niko uhai, kuna mabesti wangu wengine. Bombi ni wapi? Mtaa kwetu. Mimi ni wa huko hivyo Muranga. Muranga. Muranga bwana ni sehemu ambayo imetoa kwa maana sana ba mtiangu. Watu wanajua uko wapi bwana? Wazazi kukuzunguka. Nikipata kakitu na wasukumianga. Hata niko na sisi yangu na kahawa majengo, nikipata kakitu. Nataka nampeza kaunga. Hata huko ni kiaswazo yenye napata. Nikipata kaunga ama mia tatu hivi naenda nampea. Lakini ile yangu ya kuumauma hiyo nayo siwezi mpelekea kwanza, unaona? Siwezi jiacha hivyo. Sasa wewe unapanga kuoa lini bana? Unajua sasa miaka imeenda bana. Unapanga kuoa lini? Kuoa, unajua kuoa. Mwanaume ni kuoa bana mti yangu. Eh, lakini kuna ndio unaweza amua utafute. Utafute ati wife. Lakini kaa God ajaamua utapata huo bibi lakini hamutakaa. Kwa hivyo Mungu ndo anaamuanga amekupe bibi. Kwa hivyo unapanga kuoa lini? Mimi, siwezi taka saa hizi nioe, na sina bali pa kupeleka wife. Nioe mtu wangu ateseke kama mimi. So, ya kwanza lazima nianze kujipanga step by step. Vile God ataniwezesha na vile ni muomba kila siku, hiyo ndio inamata sana. Kwa hiyo, lakini kuna mademu pia kwa street pia? Eh, mademu wako. Lakini wengi wao ni wagonjwa. Kuna magonjwa? Mimi nakuanga nimeamua wenyewe mimi siwezi pata mkidi wangu ateseke. Unaona? Ile nateseka. So, kwa hivyo ile time nitaamua kuwa nikijipanga. Na nikijipanga si ati nitajipanga vizuri niamua kureform. Alafu nichukue ati wife ya mimi, nitoe ati wife kwa street na mimi nimejipanga. Na yeye ajaamua kujipanga, yeye yezi. Ni pia mimi nitafuta mtu amejipa. Unajipanga. Eh, iko hivyo. Na sasa ulisoma mpaka wapi? Darasa la ngapi? Mimi nilifika form 2. Shule gani hiyo? Nilikuwa nasomea Kamiti Prison. Kamiti kulikuwa ushafungwa wewe? Ushafungwa? Mwaka gani huo? Ilikuwa 2015 2016. Mbona uko miaka 2 nikamaliza kifungo? Mbona uko mwa kuendelea kusoma? Ujua bado kule shule nilirudi juu ya jela cha lazima. Lakini nilikuwa napenda masomo but nilitoka sasa niko na uhuru. Na plus niko na moto sana juu ya kukaa kule jela, nilikuwa nimekosa uhuru. Kwanza nikaamua kutafuta freedom kiasi kutembea in the meantime nikajipata nimepoteza shule. Na sasa hakuna mtu angenishika mkono kutoka jela. Yaani kutoka Kamiti ingia tu nirudi tu mjini. So maisha nikishikwa nilikuwa nimemaliza class 8 nimepata 275. So vile nienda jana nikoongea na watu wa jela wakaniambia naweza somea hapo Kamiti Secondary. Maisha jela huko inakuwaje kwa mtu mdogo kama wewe? Noma, kwa mtu hata hujazoea ni noma. Watu kwa sisi tuko kwa street, yani maisha ni ngumu. Hata ukienda huko utaona tu maisha iko fiti. Lakini kwa mtu hajazoea ni noma. Hata kama sisi watu wenye tumezoea life hard, bado ni noma. Jela juu, jela ni noma aje kwa maana askari ama wafungwa, chakula, wenye unalala. Unajua kuna kuanga na food shelter, hizo ni noma. Ndio kuna shelter lakini kwa food. Ndio kuna shelter lakini bure hivi na kuona kunguni basi. Naongea na Mori hapa mti wangu. Eh, mti wangu inakuaje? Safi sana. Kuna unakuruwa na chawa, huwezi lala. Chawa. Hata kukipigwa dawa, ile dawa inakuwa ni kaya kuziita. Kukipigwa dawa leo lakini tumesema chawa zinatumiza ile dawa. Ni kaya kuziita. Usiku mnani kuwa unaua. Unapiga gitaa. Sasa hiyo ntema hata umegonjekea huko upele. Iko hivyo. Yaani maisha ni ngumu huko hivyo ndani. Sasa ukatoka mwaka gani? Sasa nilitoka huko. Nilitoka hata nimegonjeka upele huku kwa shingo, nikatoka huko hivyo nikajikuta huku kwa street. Ndio yangu. Wewe Mori anadaiisha vipi? Hataki ongee. Beste yangu, ni beste yangu anayekuanga bubu. Ni bubu. Ni bubu huyo? Ni kijua mbana ya bando heo kujianda kumuingizia hizo. Ni chizi. O ni chizi? Sasa naona nakuwa muoni. Nakuwa hani ya nakuwa badu na chuki na watu wanaongea na ni bubu na skip badu.
This guy is so interesting, bana. Naona maandishi bana. So, mbona usijifunze hata ku kazi ya mechanic, unaona? Kazi ya mechanic, at least hao jamaa kusaidie ama. Nitajifunza na nje ati hiyo kazi inahitaji bari mtu yani. Nikiamuka asubuhi yenyewe nimekula, nimelala bari fine yenyewe juu ile ni kazi unaenda kufanya. So, unaweza toka aje kwa gunia, tena ati naenda kupiga mboka. Tuna itakuwa ngumu. Buda inawezekana. Ndiyo inawezekana. Kuna watu wametoka mtaa, wametoka street mzee. But they say giko, penye unaenda kujifunza, utaanza kulipo. Ukae hapo kwanza usome. Ndiyo ukishinda hiyo mchana mzima, ukisoma hiyo kitu, utakula nini jioni na ujatafuta. Noma sana. Lazima kwa yani, kusema tu kuna mtu amekushikilia tu kiasi tu. Unaona? Iko hivyo. Ama tu mwenyenyewe maana kufunza kuwa ni mtu ameamua kukuhurumia na ni ngumu sana kupata mtu kawa. Nasema ukijana. Yaani ukijana nitamfunza na yenyewe juu yenyewe ana kwa kukula yenyewe. Kwa pia nampea kuku. Lakini kupata mtu kawa ni ngumu. Wewe ndio anataka. Yeye wakati anakufunza ndiye anakutumia pia unafanya kazi. Ndio anapata pesa lakini hakupei chochote. So najua nyewe ukimuuliza atakwambia wewe umekuja kugeni nini, umekuja nikupea chakula ama nimekuja kukupea mafunzo. Ni mafunzo, unaona? Wewe mwenyewe ungependa kuwa nini? Ulitamani kuwa nani katika dunia hii? Hii dunia? Mimi ningetaka kuwa mimi. Yaani ningetaka kuitwa baba. Unaona? Na nikuwe yani niko na familia yangu na boma yangu mzuri. Sisi tamani kuwa kama mtu kaya ati Trump, Obama ama msanii fulani. Hapana, nataka kukua wewe tu. Mimi mwenyewe ni kuwe. Hata watoto wangu wanasema yeye mzae. Alikuwa mzae. Na mimi nimesimama kivyangu. Na okay. Kesho yangu niko na mali yangu na familia yangu. Kama labda pengine ukuwa askari, kuwa mwanajeshi, kuwa daktari. Hizo hapana. Masomo hapo ili nikataa. Yes. Na hata sitamaniki kuandikwa na sitamaniki. Mimi mwenyewe nijifanyie kitu yangu. Unaona? Haswa. Unaona, hata kama ni business nianzie tu na kabizina kangu. Hiyo inakuanga fiti sana. Unaona? Yeye familia, kila mtu ako na familia. Siwezi kosa mtu wa familia yeye ako na kabiashara nimwambie nikae hapa. But naona anga ni udu. Unaona? So naambia God, hata mimi huyo mwenyewe wa familia, huyo mwenye ndena kuambia anipee hii job. Pia yeye aliomba Mungu akapewa hiyo job. Kwek. So hata mimi nikiomba Mungu kivyangu atanipea. Atakupa bagui, Mungu abagui ba. Lakini nisienda kuyoyoma pale kwake hadi. Unaona? Atembee kidogo bana mpiao. So uko unaelekea wapi bana? Ngo na tu searching hivi. Una search nini bana? Una search nini? Twende. Roma tu. Roma tu ndio issue kubwa, unaona? Huku hivi kwa kufikiri tena. Ya tumbo ikiwa na kitu hata uende ujitandaze pale kwa floor utapata usingizi. Unaona? Kwa hivyo hata ukikutanga mtu tumbo penye iko. Tumbo iko na kitu ndio hivyo mzee. Mimi hata baada ya kuona tambo ni siapa kama tu na maziwa tu na shukuru. Haina noma bana, nataka unitembeze tembeze area yako kidogo bana mtiangu. Unaenda kule mbele. Unaenda huko kwa mbele. Naenda kule mbele bwana mti yangu bwana. Lakini unavuta gam na unatumia drugs gani hizi? Mimi navutanga tu bangi peke yake. Tulia hapa kidogo bwana. Mimi navuta tu. Unatumia nini yani? Mimi navutanga tu ngoi na nachonga jaba, unaona? Hiyo ndio kitu yenyewe. Sio cocaine, sio nini? Cocaine hapana. Hiyo. Ndio vitu naonanga zinambo, nimeona zikimbuluisha wa mawarifu wangu wana cheese. Zetu walikuwa fiti hivi. Naweza kucheese. Kama tu ameanza miadarati ya doo mingi. Enyewe imemtuma kwa kivu ama imemfanya. Inamdhuru. Inamdhuru, unaona? Inabidi atafute ndo apate doo ile miadarati. Ndo wengi nakutaka huku wanaenda wakichichimaa, wamebeba gunia. Unaona huo mtu ati nini aligongwa na gari ama nari aenda kuiba akafanywa hivyo. Sasa venye amefanywa hivyo ndo anaona hii yenye kitu ya mtu ni noma. Acha nizunguke na gunia nijitafutie, unaona? Nishavunja nguo mguu, nishavunjwa wapi, spina cord nini. Na unatibiwaje sasa? Unatibiwaje? Nimesaidia ngo tu na shoshio waka huko Kenyatta. Ndio kuna shoshio waka. Okay. Kenyatta, huwa anatushughulikia tu.
watu wenye wana wazazi ama street family. Na mwisho umeenda nyumbani lini bwana? Muranga. Mimi nilikuwa huko last year. Unasemaje nyumbani sasa baada ya kufika? Kwa viti. Babidi naenda ngatu huko wananigotea. Alafu wanastuka tu wajua wanaona nikitoka huko nikiwa kijana zaidi mimi mtu mzima. Unaona bado wanashangaa. Inawaambia tu ni God tu. Sasa God huyu church unaenda lini bwana? Wewe unaenda church wapi? Haya, mimi kanisa yangu ndio nikikaa tu hivi mnijua na maisha ni ngumu naomba Mungu. Naomwambia 1 2 3 hiyo imetosha. Hata kuna kanisa ni roho ya mtu. Kanisa si nyumba. Kanisa ni roho ya mtu. Na kanisa ni roho za watu zikiwa mingi pahali pamoja. Hiyo iko hivyo. Lakini church ile kubwa ni ya roho yako. Roho yako mwenyewe. Yeah, friend of mine here bana. I'm talking to a friend of mine here. Usemo unaitwa nani bana? Mimi naitwa Alex Kamau. Alex Kamau. Ama Kama. Kama. Yeah, ananieleza mawili matatu kuhusiana na maisha yake hapa street. Sema ni hard lakini lazima mambo yajipe tu. Street life is a bombo club. Bombo club. It's a bombo club. Bombo one. Safi sana. Nasema madem kwa street inakuaje? Madem ni noma. Kana dem kwa street yenye huyo jua kwa na roho kaya mwanaume. Wewe ni mwanaume mwingine. Bora bwana wewe mwingine juu wenyewe ndio maizi kitembo wewe sema ati demo ati wa huko mtaani akuje. Akae like design hiyo hiyo ati analala nje. Hata gonje katu hata na siku moja lakini anya unaona kwa street. Hawa tambue jo mode. Dai yao ni kawa na huko. Ni madko. Ni mahad. Mambulo. Mama sana mzee. Nimu sana bwana. Nafurahia sana kusikia kutoka kwako mpya wangu. Ngozi kwa nguvu sana. Vipi mpya wangu? Naona ni mboka tu. Asafi sana bwana. Kazi vipi? Hii mzigo unaipeleka wapi? Tunatakiwa hapo mbele. Muhimu sana bwana. Naongea na rafiki yangu hapa. Asafi sana. Kweli mradi. Twende. So nafurahia kusikia kutoka kwako. Kutoka kwako bwana. Hii mtaa inaitwaje? Unajua area yote? Hii ni Park Road. Park Road. Unaitambua yote, hii sehemu yote hii. Na ile pande nyingine ni Railway Club. Wapi huko? Railway Club. Na huku chini. Kuna Park Road, hii ni Park Road hii yote. Okay. Kwa Mosque. Almost. Park Road. Na hii inapeleka wapi? Hapa ni pale kwa meno kwa muhindi hapa tembeuni kwenye watu wanakujanga kungolewa meno hapo kwa muhindi Ngara kwa muhindi wa meno ni hapa. Yeye ni expert. Yeye ni expert wa miaka mingi. Ushangolewa hapo bado? Azima street family anatungwanga bure free. Bora tu kwa street family lakini anawajua na record zenu lakini watu wengine lazima watoe kitu. Oh,